kwa toka za panja. Wewe sogea huko kwanza. Sogea huko kwanza. Sogea huko kwanza. Dangu tu mimi nipata hizo cuts za hivi. Background. Au na train inaondoka saa 11 na nusu tutachelewa saa hizi. 11 na nusu. Utakwambia watoke nje kwa kujua kina Juni afunge fanya hata hivi tu wafanya sisi. Manda kwa